Sir, please. Tulia. Me my phone. No. Simulifuta. Actually, now I'm taking it far from here. Now, excuse me. Let your key. Let your key, Araka. I don't have the key. Let a key. I'm going to use yours. Ingiapa. Ingiapa nani? Let us go. Ingia nani? Kwani wewe tunaenda naye? Ingiapo. Ingiapo. Officer. Ingiapa nani? Tunakufuatana. Ingiapa nani? Ongea. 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 Hebu ongea kwa mwangi. Akwapi mwangi? Mimi nikwambia wewe. Hebu nikwambia. Hebu ambia akwapi mwangi. Nimekuambia uniachilie. Akwapi mwangi wewe? Utafanya? Akwapi mwangi? Utafanya nini? Akwapi mwangi? Utafanya nini? Akwapi mwangi? Utafanya nini? Najua utaongea. Utafanya nini? Usu. Utafanya nini? Eh? Utafanya. Akwapi mwangi? Sasa utafanya nini? Akwapi mwangi? Akwapi mwangi? Tafadhali. Utaongea mwangi hapa. Utafanya nini? Najua ulijifanya wewe atibenye akwapi mwangi. Unataka nikuje? Utaambia ongea. Unataka nikuzalie mwangi? Ongea wewe. Unataka nikuzalie mwangi? Ongea. Unajua unajifanya uko na nguvu. Ati mimi ni nani naongea? Eh? Unaji Yes, hello my Truke family, kama kawaida tuko hapa kwa ofisi bado. I'm still here with Mr. Nia. Bro, nimekuambia try to cool. Please, nimekubega hata mara kama 20 tuko tumenyamaza hapa. Because wakati huyo madam mimi namjua ni mtu wa mshene. Akikuja hapa ako juu na wewe kwe juu. Kitaturamba hapa. Tafadhali. Mimi sitaki kujua kitu kama hiyo. Mimi labda kuja na mwangia hapa. Ndio huyo hata ama si huyo anabisha. Aingie, aingie tu, siashabisha. Aingie tu. Bas. Sasa na hii kupe ilikuwa inaniitania. Sasa kuongea, hutaongea mbaya, kaa chini, nisalimie kama utanisalimia. Mkubwa habari yako? Si nilikuambia. Nilikuambia huyu. Wacha kae chini kwanza, kaa hapa tafadhali. Kaa hapa. Karibu. So karibia kidogo tuongee. Mwangi ni mimba, niende nikuwa nimebeba kila mahali. Unasikia? Okay. Officer. Ngoja. This is my office, I need cooperation here. Hebu nikuulize je. Okay. Nimeitwa nikiulizwa mtu. Mhm. Huyu mtu mwenye naulizwa ni mtu wako overage. Ni mtu mwenye anajua kujipeleka na kujirudisha. Ni mtu mwenye Ongea nini wewe? Kwanza naongea na ofisa, usinikasirishe wewe. Ukinikasirisha wewe. Unipe nafasi ya kuongea na wewe sababu saa hii wewe siongei na wewe. Na usinipoint tena wewe. Hebu nikuulize ofisa. Nimeitwa kwa ofisi na huyu akiniuliza ndugu yake, si ndio? Na mimi namuuliza ndugu yake ni mimba ati naendaka nilikuwa nimembeba kila mahali. Ndugu yako ni mtoto? Nijibu swali. Ni siku tatu mlikuanga na yeye. Acha nikuambie. Siku tatu mlikuanga na yeye. Na ukiniguza tena. Unaona ukiniguza tena vile nitakufanya saa hii. Kumbe venye ulikuwa unajifanya kasiana kazuri ukielewa hapo venye tutasaidiana. Kwani ni shida ni gani? Hebu kaa chini. Wewe unaniuliza mwangi? Mimi nikikuuliza nimemtafuta siku ngapi? Ndiye shughulikia watoto wake unaweza nijibu? Ama unakuja hapa na kiere? Mwangi. Unaona kutoka sijui kimbili tatu. Nimekeleleanisha huko naambiwa na watu huko hadi kukua na sasa. Wewe unaingilia wapi kwa kati ya bibi na bwana wakikereleshana? Unaingilia wapi? Unajua wewe ulikuwa na kivuli mingi. Wewe mwisho ulioa ondoke hapo akuachie vitu. Wewe mwisho ulioa lini? Utese. Wewe mwisho ulioa lini? Hadi sitaki unajua ufanye. Wewe mwisho ulioa lini?
Ujufanye. Yenye haikuhusu unazungumzia. Ndio utaongea mwangi kwa nyako wewe. Utaongea. Kuja nikutolee mwangi kwa nyako. Utaongea. Utalala nitakuvua. Wacha nikuje nikuzalia yeye nakuzalia. Ndio hapa nitakuweka hapa chini. Nitakuzalia mwangi wote nikuje. Kwa miezi 6 9 ishe nikuzalia mwangi. Na usiniongeleshe hivyo wewe. Ujue ukijua venye tumetoana na mwangi. Nataka unikuhusu. Ukijifanya hapo ati mtu mzuri. Nebula nataka tu. Unambebea jacket sijui nini mambo mingi. Usijue wewe. Mwangi hapo wapi? Nikibonea nikibebea mwangi hapo wapi wewe? Wewe bwana yangu jacket ni bwana yako? Ako wapi basi? Sikia hadi ujali wewe. Ako wapi? Nikimbebe. Ako wapi? Hebu kwanza uniambie ako wapi wewe. We. Sijui umeniita hapa tukiulizana nini. Huyo mwende unatafuta hata mimi namtafuta kwa ajili ya watoto wake. Sijui unaniuliza mwangi ni mtoe wapi. Sikia hadi stuki, hadi mambo zenye tuongei. Itanishtua mtu mwenye anaenda majuu. Mtu mwenye anaenda majuu zaidi ya miezi 6. Na kwa nini hadi venye usisikia tukiongea na yeye? Kwa sababu ya siku tatu zinaniambia. Tutangojea niongee. Ongea. Venye tulikuwa tunaongea, venye ulisikia tunamtafuta hadi huko unashughulika. Ulikuwa kwanza unaishi wapi saa hii? Ulikuwa unataka sasa saa hii unaishi wapi? Ulikuwa unataka nijue sasa sababu ndugu yenu apatikane nikufe ku, si ndio? Unajua utaongea wewe. Unajua utaongea. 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 Ongea. Ongea. Hebu ongea kwa mwangi. Akwapi mwangi? Hebu nikwambie wewe. Hebu ambia akwapi mwangi? Nimekuambia uniachilie. Akwapi mwangi wewe? Utafanya? Akwapi mwangi? Utafanya nini? Akwapi mwangi? Utafanya nini? Akwapi mwangi? Utafanya nini? Najua utaongea. Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Akwapi mwangi? Wewe utafanya nini? Akwapi mwangi? Akwapi mwangi? Tafadhali. Utaongea mwangi hapa. Utafanya nini? Najua ulijifanya wewe ati venye akwapi mwangi. Unataka nikuje? Utaongea mwangi. Unataka nikuzalie mwangi? Hebu ongea wewe. Unataka nikuzalie mwangi? Ongea, unajua unajifanya uko na nguvu. Ati mimi ni nani naongea? Unajifanya venye uko na nguvu. Hebu ongea. Ongea wewe. Hebu ongea. Haya, sasa umenikanyanga, nikuzalie wewe. Ongea. Hebu ongea, utaongea. Usinitusi mkono wewe. Utaongea. Usinitusi mkono. Utaongea. Nimekwambia usinitusi mkono. Sijui wewe, hebu ongea. Na uniondokee? Sijui. Toa hiyo mguu hapo. Utaongea. Afisa niambilia huyo mtu aondoe hiyo mguu hapo. Andaye mguu hapa. Ndio, huyu ni mwanamke. Ah, andaye mguu hapa. Nini? Sawa. Mimi nimeteseka, tumeteseka na familia. Nakwambia andaye mguu hapa. Ni mtu mmoja na anatusumbua. Hebu andaye mguu hapa. Unajua yeye na yeye pia anasumbua. Nasumbulia nini? Natusumbua wewe. Nataka nimtoe wapi? Nitoe mwanjua wapi? Ndio watu wangapi sasa wanateseka? Siko hapa. Wewe kwanza umeingia kama unamkukana. Na mungeingia tu muongee mkae. Unajua watu wangapi sasa wanateseka? Niachilie wewe. Hebu niachilie. Tabu gani? Wewe akwapi? Niachilie. Nikuachilie ni upende wapi? Hebu nitoe mguu hapo. Ufanye. Nimekwambia utoe mguu. Ufanye nini? Toa mguu hapo wewe. Ufanye nini? Ufanye mguu hapo. Hey, unaona bora nguvu, utaongea. Nakwambia utoe mguu hapo. Haya, utaongea. Toa hiyo mguu. Unaona venye kukosa mbali. Nakwambia utoe mguu hapo. Atisuki. Hebu toa mguu hapo. Ongea wewe. Nakwambia niondoke. Siondoki. Unataka mwangi? Haya basi ni wewe umchukue. Unasikia hadi ajali. Ni wewe ajali. Huyu ndiye anajua. Nichukue ni wewe umchukue. Huyu ndiye anajua kwenye yako. Ni wewe. Hata ni wewe achukue ndugu yake. Ni wewe. Ndugu yake ako missing. Sawa. Missing. Na usikana na nini hapo? Kuna mtu aliona naye. Kuna mtu aliona naye. Angekuja tuongee. Tungeongea. Ndio tungejua ni nini. Sasa kulingana venye anaongea mambo mingi sijui nini. Haya basi. Sikia wewe utaongea, hebu ongea. Nifinye umtoe. Nifinye sasa utoe. Mimi naweza mpiga makofi hapa. Nipige. Naweza kupiga makofi. Najua nilisikia kuna gas mingi ati chai piga. Niwezi nijalisha mimi. Nipige. Nasikia. Si nipige. Naweza kupiga. Nipige. Naweza kupiga. Si nipige. Na niko hapa nimekukumbuka. Mimi naweza wewe. Nipige. Wewe. Nipige. Madamu nyamaza. Nivenye kuko wewe. Ndakuwekelea makofi hapa. Ndakuwekelea makofi hapa. Hebu ongea. Nichape basi. Hebu ongea wewe. Utaongea wewe. Ulikuwa unajifanya mtu mzuri. Kumbe ni mambo sijui. Hebu ongea, mwangia kwa wapi? Ongea wewe. Hebu ongea. Siongee. Je, huyu mtu akiniumiza ujue nikitoka hapa? Kwani mimi? Utaniambia kama mimi ni niko na ndugu yako. Niko na ndugu yako. Utaongea. Niko na ndugu yako. Utaongea na nini? Niko na ndugu yako wewe. Utaongea. Niko na ndugu yako. Utaongea. Ninapenda niko na ndugu yako. Utaongea. Niko na ndugu yako mimi. Utaongea. Niko na ndugu yako. Utaongea. Niko na ndugu yako wewe. Nakuuliza hivyo. Niko na ndugu yako. Ulimwona naye? Ulimwona naye bwana? Ataongea. Ataongea. Acha. Ataongea. Wewe unasaidiwa. Wewe huyu anasaidiwa ndio mbaya. Hapo na kile. Utaongea.
nikwambie. Wacha mimi nishikilie. Unajua nakwambia kuingia mimi. Wacha nimshikilie. Piga nini? Pigane bro bwana. Pigane. Sasa ukimpiga ni kwangu. Wacha nipige, piga. Hakuwa hapo ataongea. Ataongea huko. Piga. Ataongea. Piga. Wacha mkae muelewane. Piga. Hakuna kuelewana hapo. Piga. Sikia vinyanya. Piga kama tupigane piga. Piga. Cheki, tulia madam, tulia. Usiseme piga, tulia. Mimi nimeongea. Usiseme piga. Tulia. Ah, wacha nipige. Ongea tu. Ongea kitu ishe. Muende, tumalize vitu vyote. Watu wanateseka. Nasaidia naongea mbaya. Nani anaongea mbaya? Ni wewe. Mimi namtoa wapi? Cool down. Hebu ni mtoa wapi? Sasa nani? Mtoa wapi? Missing. Sawa. Mtoa wapi? Ndio kwenye tumetoana sisi. Hebu nirudishe hiyo nguo kitoka. Hmm? Nirudishe hiyo nguo. Nani? Mwacha. Hakuna hapa kuongea. Hataongea. Hebu mwamjonge. Cheki. Ambia, okay. Mwambie. Ongea, utaongea. The last nini ilikuwa na yeye. Mlikuwa na yeye wapi? Ili tuelewane. Mimi niongee niko nimekaa chini na hii. Aya. Hii ni nini? This is my office. Wacha aongea tu. Hakuna office hapa bwana. Unabitoka hapa wewe na mbali. Mimi atulie. Hapo atulie. Mimi acha niongee na yeye kwa chini. Mwambie anatulia nikaa chini sababu ndio hii ana. Hapa hakuna kuongea mama. Bro. Mbii wewe. Unajua? Aya, sawa bro, wacha. Utaniachilia mbao utaniachilia? Hebu tabuni achilia kwanza. Cheki. Nda kuuliza. Utaniachilia mbao utaniachilia? Bro, wacha. Ni vaya, wacha. Utaniachilia, hebu niambie bro. Hebu niachilia. Hebu niachilia. Bro, fanya hivi. Wacha muongee kama mmekaa. Hebu niachilia. Hakuna kuongea hapa. Hebu wacha na mimi. Hapa ndio nataka tuende nani? Bro, hapa ndio nisaidie hapa. Bro, ongea kama mmekaa hapa. Wewe unataka tuende na wewe? Bro, wewe ni mmekaa. Hai? Kwani mleta kwa hai? Ongea kama mmekaa na wewe. Kwenda huko. Ongea kama mmekaa. Niko nimeleta tukuja kuongea na kutukuja fujo. Ah, ni venye hivyo. Ongea kama mmekaa. Hata kama bila hakuna kuongea. Ongea kama mmekaa. Kaka chini. Hakuna kuongea hapa. Yaani tumepitia mbali. Tumepitia mbali. Hizo tumbili tume. Hii ni sana kasi gani? Hivi ni wote naongea. Aniweka chini, angojea niongee akiwa ameniweka chini. Ongea, hebu kaa ongea, hebu ongea. Je? Sawa, sawa. Ndio ongea. Jamaa kae chini. Haya ni hivyo basi. Ongea kwenye hapo. Ni hivyo sasa. Tuelewane. Wewe umekaa chini na yeye amekaa chini. Hakuna kuamka hapa. Kito, simama hapa hivi. Hakuna kuamka hapo. Mtu akipita hapo, shika yeye. Junior ameenda wapi? Anafaa kuwa sasa hapa hivi. Haya. Tunacheka. Unacheka. Kaka. Na unacheka chini na huyo. Na unacheka. Mimi sikai chini na huyo je. Na na huyu. Sawa. Huyu hata sikai chini na huyo. Hapa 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 hapa. Hapana. Atakufuata. Afuata na. Hebu ongea. Sawa. Hebu ongea. Hebu kuja. Hebu kuja ongea. Kuja madam. Sikujua. Mimi sikai. Huyu ndiye mnitoto mbele. Wewe kaa chini. Kaa chini. Ni mimi na control saisho. Ni mimi. Nakuuliza huyu ndiye mnitoto mbele wewe. Kaa chini. Sema kilichokuleta hapa sio vita. Huyu. Sawa. Hapo kukuja vita. Sawa. Sikia venye naongea. Sawa, najua. Sawa, usikini. Najua. Bro, kuna authorities. Sawa. Kuna law. You cannot uwezi chukua huko sheria mkononi. Kumpiga itamaanisha dibra zako atakuja. Kuna kumpiga ataongea. Hmm? Sawa. Mimi wewe wakati dibra zake amepotea, kuna ulito polisi? Hakuna mtu. Mimi nikipigiwa simu nilizo kama nimemuona wakaniambia pana watu wafanye investigation. Mm-hmm. Na so far hakuna afisa hata mmoja amenipigia simu mm-hmm. kuniambia kama amepatikana ama hajapatikana. Mm-hmm. Kwa hiyo sioni vile huyo mtu anaweza kuwa mimi. Simu kwanza kuchukua. Hey. Mpiga simu kwanza kuchukua. Haya, familia anasema familia inapiga simu. Mwambie aleta simu yenye imenipigia nikakosa kuchukua, wewe ni afisa unajua kuangalia ndao zote. Yeah. Mwambie akupe simu mm-hmm. yenye imepigwa hata kama ni missed call moja mm-hmm. nikakosa kushika. Mm-hmm. Mbona wewe umenipigia afisa? Nikashuka. Mara mbili ukaniambia alikuwa anataka kuniona na mara ya pili ukaniuliza kama sijafika. Mm-hmm. Kwani hiyo simu inajua mmoja anapiga wa familia na mmoja anapiga wa familia ndio nizima simu. Mwambie kutolea 100 call. Yaani nimepigwa nikakosa kushika. Mm-hmm. Ndio kielele imuishe. Toa simu. Kielele ishe. Toa simu. Yaani okay. Mmenipigia nayo. Hai. Nimesema mimi na mwenye show hapa. So kila mtu atulie. Hapa hakuna show hizi makamera. Hai. Ungesema hai. Sasa hii ni shida gani? Respect kwe. Nilikwambia. Hakuna hapa respect. Nimesema hivi yenye tumepitia. Je, kukaa chini nitakulia. Mwambie si sababu namuogopa. Ni kwa sababu tumekuja kusolve. Mwambie hivyo. Kwa hivyo nimesema hivi, sema watu wa familia wamenipigia. Sijashika simu. Sema niweka chini ndio nimtolee ndugu yake. Ni kama yeye si baba ya watoto wangu, si ndio? Nimamwambie simu yangu ndio hii. Sijaificha. Na ndio hii. Achukue aone zako zenye umenipigia kutoka hiyo masauri nipigia aone za ofisa mwenye alinipigia akiniambia kesi inafuatiliwa alafu sasa atoe zao za familia anipatie
uangalie akupatie simu uangalie simu. Kazi nini wewe? Haya. Nasikia kazi yenye ulikuwa nayo wewe. He? Tutasema mwangiko nyango. Haya. Mwambie akupatie simu. Utoe one mistiko yeye nimepigwa nikakosa kushika. Anja kwa wapi? Haya acha tuulize. Mwangi sasa yako wapi? Akishatoa kuonyesha niko isemekana sitatoa. Hapana, utaniruhusu niongee hata mimi. Mwangi kwa wapi? Mimi sijui mali mwangi yuko. Hata mimi ninakojea ofisa wenye wanafuatilia kesi waniambie mume wangu wako wapi baba ya watoto wangu. Umesaki. Ati nini? Eh. Ati nimesaki? Umemtafuta? Mimi nini ndio nilipigwa simu nikaulizwa kama nimemuona. Nilipigwa na ofisa. Huyo ndiye alinipigia simu. Mimi hakuna mtu wa familia amenipigia. Kitu ya kwanza wakati kunipigia ni kwa sababu wanajua tulivurugana na Mwangi. So hawawezi ona ni kama mimi ni mtu wa maana kupigia waniambie mume wangu ako missing. Sababu akili zao zinaonyesha mwenye kwa bwana ndugu yao ni nani? Yeah. Ni mimi. Hawajanipigia simu. Vile walienda kuripoti, hapana? Mimi nikapigiwa. Walipeana namba yangu station. Nipigiwa simu ni interrogative. Ofisa mwenye alinipigia simu akainterrogate kesi. Akanisikiza upande wangu. Akaniambia sawa madam, wote tuendelee kufanya nini? Our investigation. So far so good. Sijapigiwa na ofisa yote kuniambia kesi imefikia wapi. Alafu sasa nakuja kushikwa hapa nikiwekwa chini nitoa Mwangi. Mimi ndiye police officer. Ndiye kesi polisi mwenye nafuatilia kesi. So mnafaa kungojea kesi ifuatulie. Muambie liko mahali kwa niko hivyo. Hebu sikia. Hadi mbeba na tumbo sijui nini. Sababu hata mimi unanishangaza na mtafuta. Watoto wake wanauliza. Nimepigia wewe. Ndio nakuuliza hivi. Watoto wake wao hawajapoteza baba. Sababu wewe unalia umenyang'anywa ndugu. Ndugu yako hapatikani. Wala ni watoto ni damu yake baba yao. Si ndio? Niko nao si ndio sikatai. Lakini si ni damu yake. Usisha uchukua kila kitu yake. Hey. Unatumia uko na umalaya. Atuongelei kitu na umalaya. Tunaongelelea my husband. The father to my children. Huyo ndio tunaongelea. Mambo ya mali. Huyo tumekaa chini na mume wangu na tukajadiliana. Officer, you are the witness. Wakati tulikutana na wewe, alikwambia nataka tukutane. Na ukakuwa pale. Hiyo siku yanasemekana alipotea. Tulikuwa tunazungumzia nini? Mambo ya mali ya nini? Yenye ilitransfaiwa. Na tukajadiliana tukaelewana. Kaniambia ata make sure, nikamwambia hata vitu zake zikikuwa recovered. Mimi hakuna kitu ninataka. Bora mali yake imrudi. Ndio watoto wake wasiwe iko. Kosa. Sasa itakuwaje niko na mali yake? Na yeye mwenyewe amesema anashughulikia mali yake irudi kwake na sitaki iandikwe na jina langu. Na mimi hiyo ni mali yangu aje. Kitu yenye iandikwe. Hakuna iezienda hivi huyu bibi. Anajua tunamtafuta. Alijua hiyo kitu. Lakini hadi ziongea na sisi, tushikane sijue ako wapi. Acha ni kutusiana tu. Muulize ofisa kama walinipigia simu. Na watoe hiyo simu ambayo ilipigwa nikatusiana. Yeye ikishatoka. Nilipigiwa simu mingi sana. Endeni mlete basi, leta simu zenye zilinipigia. Simu yangu iko hapa. Sijakataa. Leteni zenye zilinipigia nikatusiana. Na mbona siku tukana ofisa? Mbona sijatukana nje akiniambia kwa ofisi hapa na nikajileta? Mbona sijamtukana yeye? Leta hizo simu zenye zilinipigia. Nikawatusi ama nikakosa kushika. Hapo sasa tutaanza from there. Mbona uishi huko kwake? Niishi kwake wapi? Niishi wapi? Nyumbani kwenye mlipo. Huko ndiko ninaishi, nyumba aliniachia na watoto wake. Aliniambia watoto wake watalala nje. Hata sasa hivi pia. Watu wenye wako huko ni dada zangu. Tumekuja huko tumekutafuta tumekukosa. Lazima nikae kwa nyumba. Mimi ni mwanamke bwana, niko na watoto wa kujitafutia. Lazima nikae kwa nyumba. Hiyo sio shida yako. Si shida yako. Baba sio mume wangu. Si mimi sikataia kwa sababu tunataka Mwangi. Hata mimi namngojea. Ukinionyesha yeye na kununulia soda. Nionyeshe mume wangu. Usiniongeleshe hivyo. Haya. Officer. Unajua vile kesi zinaendanga. Angojea kesi iko nini already iko kwa station already. Si inafuatiliwa. A calm down pamoja na familia yao. Wakisikia kuna mali nimehusikana hint hivi. Akute sasa hata sitaki aniweke chini. Akuje na kisu afanye nini? Kudunga. Akonidunge. Lakini kama kesi kila siku. Lakini kama kesi tunagombana kila siku mbona? Tunagombana kila siku Mwangi akiwa wapi? Uko nyumbani. Ofisa, wakati Mwangi alikuja hapa, alikwambia ametoka wapi ndio kuja kufuatilia kesi? Middle East. Good. Huyo ni mtu mwenye mnapigana naye kila siku akiwa nchi za nje. Labda mnaweza gombana kwa simu. Hata tukigombana kwa simu hiyo ni kupigana. Ni familia gani utapata bwana na bibi hawagombani kwa simu wakijadiliana mambo ya familia yao? Ndio aseme tunapigana kila siku. Mwangi amemaliza siku ngapi kutoka Saudi Arabia? Amemaliza siku ngapi sababu hii kesi sasa iko na 3 weeks. Ni siku ngapi ndio tukombane kila siku? Ndio uone hata wewe hakuna kitu naongea unajua. Utatoa Mwangi kwa nyako wewe. Ongea mingi wewe. Wewe tunakujua wewe ni mjanja sana wewe. Sawa, hata mimi nangojea patikane, watoto wake wanamhitaji. So, kulingana na nyinyi kama familia, mnashuku. Hata mimi nangojea kesi itoke kwa police station. Nyamaza. Kinifikie.
kama nyinyi familia mnashuku huyu ndio ako na mtoto wenu. Eh, huyu ndio anajua kwenye yako. Sawa. Okay. Unajua kuna kitu moja ni tangu haa. Nobody is above the law. Si ni kweli? Unasikia hiyo ndugu yangu, Mr. Nganga? Ninasikia. So, ukichukua sheria mkononi ni kumaanisha. Anajua naweza msuna hii. You're going against the law. Ajui kama anaweza fungwa sababu ya hii. Nini? So, hapa hakuna kitu. Hauna evidence yoyote ya kuwa officer. Hakuna mtu ambaye akona evidence ya kuwa mimi ndio niko na Mwangi. Kwa hivyo unaona hata hii sarakasi? I can sue him for that. Utaongea, hebu nikwambie utaongea. I can sue him. Ajipate ala kesi. Sababu kitu ya kwanza angekuwa na evidence. Hiyo tungekuwa tunaongelea. Ni ukweli ama urongo? Sasa yeye hajui, mimi sijui. Officer mwenye anafuata kesi hata yeye hajui. Uwezi. Sianapaa tulia ngwadia tufuatiria tujue. Na ndiyo nimesema hata wewe kama ofisa mwenye umekuwa ukifuatiria hii kesi. Ikitoka report kule usikia kwamba kuna mahali. Mimi kama bibi ya Mwangi, ninahusika na disappearance yake. Ama kidnapping. Hapo, niko tayari kuchukuliwa hatua yote. Lakini as for now, mtu mimi asinisumbua akili yangu. Sababu hata mimi already nimesumbuka akili. Unasikia venye anaongea asisumbuliwa akili. Eh, sababu hata mimi already kichwa iko karibu ku explode. Nisisumbuliwa akili. That is the thing. Unaona unakuja hapa unaongea tu matope matope. Nimeongea matope nikasema nini? Hadi umebeba na tumbo. Si sababu unaniuliza yeye ni kama nimeweka kwa mfuko. Mwingine mtu ni mtoto mdogo. Mtu mwenye anaweza beba watu sita ni mtu wa kuniuliza kwa nini? Unaona kale ni mtu mzima kumbe ni bure. Fucking mtu hadi tujui ni nani wewe. Sawa. Mtaletawa yule mzuri. Wewe si ugai? Ungejua wewe je tunabidia wewe. Wewe. Officer, are we through with this? Ungejua yenye tunapitia. Niende nikaangalie watoto wangu. Ungejua yenye. Tumemalizana na hii nikaangalie watoto wangu. Ongea wewe. Nakuuliza. Tuka uniambie kama tumemalizana na hii sarakasi yote. Hii sarakasi yote video yote. Nikaangalie watoto wangu. Hao ndio more important. Mwenye amepotea kuna watu wa kumtafuta, atarudi. Asiporudi nikipatikana kwamba wewe uko unahusika. Sawa, nikuje nichukuliwe hatua. Kuna mali nimepinga hiyo? Kuna kama mahali nimehusika nikuje nichukuliwe. Nichukuliwe hatua. Nimeamua saa hii. Umesikia? Lakini as for now uniambie kama tumemaliza nikapikia watoto wangu. Sawa, nisaidie maiki yangu waende tu. Siku kuja nikijua kama tunakuja vita, nilikuwa nakuja tukijua tunakuja kufuatilia nini? Kesi. Siku kuja vita mimi. Sikuja kuwekwa chini hapa kama mtoto mdogo. Babu shika, kati zako. Kiulizo mangini kama ni mtoto mdogo. Sawa, enda tu. Hata naweza sema siri. Nilale hapa kwa hiyo ofisi yako. Mdogo wangu hapa, mistaki. Fanyeni ni aje, wewe tangulia, mwenzako ndamwambia aende. Yeye uwezi mwambia tangulie mimi niende nilikuwa nyuma. Na kama kuna kitu nataka kukuambia kama ofisa ya kuniambia itabaki utaniambia na wakati wako saizi yeye ndo alinitafuta na nikakutafuta. So I'm dismissing you.